Shali, unaona goals? Bro. Najua. Najua. Sa, ni zako ama ni za bibi ama ni zenyu wote? Unaona kama hii ni yake. Hii ni first, by the way ni top. Hii ni top yake. Hii ni kama mgongo wazi. Ni kusaidiana? Hii maisha nataka kusaidiana. Hey. Huwa unaandika na yeye. Hebu nikuulize. Umefua huko chini? Mkapana nazo ama? Ama umevulia tu huku hivi juu? Umefua huko chini, mkapana nazo kwa mkono. Mimi nabeba hii kubwa. Nabeba ile ndogo. Siku yenye mimi nitoi fika hapa hivi? Eh? Eh? Sijui Mungu anifanyie nini. Eh? Kwa nguo na kuanga mrezi. Kufua nguo. Haezi ena kwa mwingine. By the way, I admire your goals, manzi. For real. You keep the bone strong. Adiles kwa nasikia kuondoka. Akikukumbuka. Akikumbuka tu anakupigia tu simu. Anakwambia Kenyan Puny. You should come back. Kwani wewe ni Mkare? Wewe ni Mkisi? Mimi ni Mkikuyu. Usema tena kaki. Raki. Raki mwana. Raki.